huyu ndio sasa mwenye hii mali, ndio anakula hii mali. Unaona venye hii mali safi hivi imeshikana. Huyu ndio anakula hii mali. Tulitoka kwa Eriko, tukaenda kwa Peter Salasia. Sasa tuko hapa. So huyu ndio nimepata. Baba mwenye akona pesa zake, akona pesa zake, akona mali yake, na msaidia tu kuchunga chunga hapo pole pole. Eh, na boma pia namsaidia kujenga boma, pia watoto wakitaka pia naleta watoto, anything from there. Na labda Manzi si mzee sana, sababu naona hadi busu mnapatiana. Hakuna uzee iko hapa. Hawa wazee ndio wanaendesha gari vizuri. Unaona venye natoshana hivi. Hii mali ndio yake sasa. Hii ndio mali ya mzee. Mzee hebu guza waone. Mzee anajua kuchunga mali. Huyu sasa ndio anaendesha hii Range Rover saa hii. Mzazi, mzee labda. Mzazi. Huyu si mzazi wangu bwana. Wengi wanasema this is clout. Manzi wa Kibera. Hii ni clout bado. Mi unajua one thing, watu unishangaza. Okay, kuna stories zingine mtu anaweza fanya uone kama ni jokes, but hii rika mkiona, hii ni rika wa kufanya jokes honestly. Huyu ni mtu matured, ni mtu anataka future na mimi. Una huyu ni mtu mwenye hawezi taka kufanyishwa clout hapa nje. Ama baby nadanganya? Ah, mjatanganya. Mimi ni kweli kabisa. Manzi yangu nakupenda sana. Usipongeti utanganya mwingine. Sawa. Sawa. Na wakona vile tuko. Umri wa miaka ngapi? Niko na umri ya 65. Niko 26. Niko 26 years old. So hiyo ni a whole difference of almost 40 years. Hapo, mimi itaseeka niende ni mwache kula mali yangu. Kuna sita? Hakuna sita?